Nyota wa zamani wa Azam FC Jigijiara, goalkeeper bora kabisa na goalkeeper bora msimu uliopita wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, Yusuf Dabo, kocha wa Azam FC, yuko tayari kuhakikisha kwamba kikosi chake kinafanya vizuri katika mchezo huu. Walipoteza mechi ya mzunguko wa kwanza, na hii ni mechi ambayo ina tafsiri kubwa sana katika mbio za ubingwa. Timu zote mbili ziko top 3 katika NBC Premier League. Heri shasi wakati wote, assalamu alaikum, Ramadhani Karim, kwa rezima njema, karibu sana Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na hii ni Dar es Salaam Derby, Azam FC dhidi ya Yanga, matajiri wa Chamazi dhidi ya mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya Tanzania na mabingwa tetezi Yanga. Waite wananchi, nani atafanya vizuri? Ziko dakika 45 za kwanza, ziko 45 za pili. Mimi ni Baraka Mpenja, mwamba wa Malila, fahari ya Itete. Niko na Ayubu Hinjo katika commentary booth, tukukuletea mchezo huu live uwanja Mkapa, Dar es Salaam. Na huenda ni wakati ambao kila timu inataka kutumia vyema dakika 15 za kwanza kujiweka sawa kwa kuweka mpira kwenye kamba. Ni wakati ambao kila timu inakuwa ipo chini kujaribu. Ni Fuentes, weka mkwaju mwingine tena. Ni off target. Yanga amefanya shambulizi la mapema dakika ya pili ya mchezo, Ayubu. Naam, ni wakati ambao wanatuma salamu kwamba na ufundi kushindwa kujua kipi cha kufanya. Jason Mendoza, Yahya Kipele, Lusa BBD, Yao Kwasio Tula, Zigishara ni mzuri sana katika mipira namna hii. Kipa Bage Nixon, Max Nzengeli, Ibrahim Baka, Dixon Job anaisogeza timu juu sasa kumtafuta Mzinze. Clement Mzinze anakataliwa vizuri na Pascal Gaudens Msindo. Yao anapinduka vizuri kabisa, anamwachia Pakome Zuzua Mudathiri. Pakome, profesa wa boli huyu, anayomba tena Pakome. Stefani Aziziki anapambana, Stefani kwake Mudathiri, yake ya basi jaribu kuweka ndani kule, bado Yanga wako kwenye control. Yao Kwasi anatingisha pala na kwenda ufunguni kucheza mpira ule, bado ni heka heka. Msindo wanao tena, Ibrahim Baka Mudathiri, yake ya basi Muda baada nafikiria Maxim pia Nzengeli inakataliwa. Pakome Zuzwa anakalia katika nafasi, Mudathiri yakala mpira huko kwa goalkeeper Muhammad Mustafa Muhammad. Wanapokea mashambulizi ya mapema Azam, labda ndicho kitu ambacho kwa mwanzoni kabisa, ama ni mbinu ambayo wameamua kuingia nayo, kuwafuta kusogea juu na kutumia mipira mirefu. Yanga na wachezaji hatari ambao wanaweza kutumia. Alusajo Kipre Junior, Kipre yeye na kijiji chake. Kipre anakataliwa vizuri kabisa, sasa ni Maxim pia Nzengeli anamtafuta profesa wa mpira, kama mpira ni raha raha yenye ni Pakome Zuzwa katika nafasi. Mzinze Clement, lakini kontra na kata chiza goalkeeper Mohamed Mustafa Mohamed. Pasi nzuri, first touch imemsaliti Clement Mzinze, hakuwa ameotea tena, alionyesha kwamba yupo na yupo kwenye eneo sahihi. Profesa alimuona hali ambayo imemfanya Miguel Gamondi achukie kile kitu ambacho kimetokea. Aliwake anatumiwa vizuri na wachezaji wa Yanga mpaka wakati huu, mashambulizi mawili ambayo yamepelekwa yote yametokea kwenye maeneo hayo. Usajo alivondoka kwake, sambamba na Msindo alivotoka kwake. Yuko fiti sasa goalkeeper Mohamed Mustafa. Yes, Mendoza
back pass kwa Mustafa Mohamed. Edward Charles. Faisal. Faitoto. Edward Charles. Faisal Salum. Anakataliwa. Mudathir Yahya. Piro Meshafuka. Touchline. Warushe Azam Football Club. Ana utoa mpira ule Pacome Zuzua, bado anao nafasi Azam. Yuko Faisal Faitoto Pova Zanzibar Finest. Mudathir alikuwa anapambana kupita katika njia, mambo yamekuwa ni magumu. Pacome Zuzua sasa, Zizwa Ivory Coast Professor Maxim Pianzengeli anafanyeza pasi ile katika nafasi Mzinze Clement Mzinze, lakini anacheza vizuri kabisa mlinzi yule, no defending. Edward Charles, ilikuwa ni hatari mno. Wanao tena Yanga, Maxim Pianzengeli atapita wapi? Waziri kazi maalum Gome na kata Lusacho wanakwenda kurusha Azam Football Club, namna Yanga wanavyotengeneza yale mashambulizi inakuwa ni hatari kubwa sana ile, namna ambavyo wana vuruga kila kitu kutoka kwenye mifumo ya Azam FC. Wachezaji wake wengi wanacheza zigzag, inakuwa ngumu kuweza kukaba wale ambao wanacheza kwenye eneo moja. Makao Mzuzwa, Stefania Ziziki na Maxi ni watu ambao wanabadilishana nafasi mara kwa mara, hali ambayo inafanya wachezaji wa Azam mara nyingi kutoka kwenye maeneo yao ya asili. Mzizi anapambana na boli. Mzinze anapita kati kati, anamwekea sasa Mzinze. Mzinze Kleme, oh wow! Ni mtu wa maana kabisa huyu, mtu wa maana sana Clement Mzinze. Soka ni burudani, soka ni raha, raha yenyewe ni kuitazama Young Africans, burudani yenyewe ni kuitazama Young Africans. Maskini Mustafa Mohamed, aspim zimeyayuka, zimeyayuka bwana ndani ya friji. Mzinze katikati yao amekwenda zake, ameondoka na kuachia manyoya tu pale. Mguu wa kushoto unagusa katika maeneo mazuri kabisa. What a goal! What a striker! Raha sana kwa wananchi. 1-0 Young Africans katika ubora mkubwa sana ayu katika eneo kubwa. Clement Mzinze analazimisha kutoka pembeni, anayemwona mbele yake ni Stefan Aziziki ambaye anaiacha pasi ya saba ya assist, wakati ambao hakuwa na kile cha kufanya kupeleka ule mpira juu kwenda kutikisa kamba na kunyanyua wananchi kwenye viti vyao. Wengine wanafuturu kwa bao hili, wengine wametulia kwenye bench wakiwa wanatafakari, wengine hawana upande wote lakini wamechukia. Ni Clement Mzinze, dakika 10 zinamtosha kuwapeleka kati Azam FC. Yes, so ni kwenye pressure. Ni bao moja, Mzinze Clement. Edward Chazi Manyama on target ya kwanza kwa Yanga. Kamba imekaa, Azam bado hajapiga.